anafikiria mimi nitamchamba mpaka na watu wa kwao. Unanikujia mimi sijakutusi na unataka kunitusi? Enda ulale na babako umbwa gasia. Hello guys, it's your girl Patience Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you know for any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section. Don't try me. Usijaribu. Kanyaga yeye. Wewe. Hako hapi yashi huyo shemi. Don't try me. Umbwa, don't try me. Ukinikujia una expect mimi ni nyamaze. Nitakutukana hadi na mainzi za kwenyu. Gasia umbwa. Used condom wewe. Hata una adabu takataka hii. Toka hapa chokora hii. Unakaa kunita makwa. Nikaa unakaa kuvaa suruali imetoboka. Takataka wewe. Anafikiria mimi nitamchamba mpaka na watu wa kwao. Unanikujia mimi sijakutusi na unataka kunitusi? Enda ulale na babako umbwa gasia. Try me. Nafikiria saa hii taacha mtu ukinitukana na kutukana. Na kila mtu kwenye hadi inzi za kwenyu na watukana nayo. Mimi si chuma, mimi ni binadamu kama wewe. Umbwa. Matako gombo kama za mama yako. Nijaribu tena. Usinikujie, nitakutusi. Try me. Apo, you come. Kuja hapa kwangu nipige. Gasia ya binadamu. Nijaribu tena. Used condom. Ndiyo maana badala ungefua kwa condom. Gasia. Try me again. Mbona nimeisikia leo? Omote! Aye, Elena! Omote zaza, Omote umetutupa. Yeah, matokomboni mesi. Omote umemwambia ukweli, pia ya chukue wao, aende pia yeye, avukie huko. Mtu yoyote anafikiria mimi navuka navuka. Pia wewe chukua mtu yenyu yoyote, vuka na yeye. Mwanyi diel, bwana. Kanyaga! Mumezoea Recho, kwani si binadamu? Alafu tukipatana na nyinyi, acha nisalimie huyu celeb. Sasa kuna mwingine, if you hate me on TikTok here, hate me hata ukiniona in person. Usione hii, nani mrembo? Mrembo matako ya mama yako? Mrembo wapi? Na wewe ndio wa kwanza ya. Aki TikTok inakutanga mzee but in person wewe ni mrembo. Aki wewe ni mdogo mkundu wako? By the way guys, kusema ukweli, ni watu wengine ukipatana na yeye kwa barabara mnamuongelesha poa, but hapa TikTok mnamtusi. Imagine. Hey, imagine wakinipata in person, yani ni wazuri sana na wajui tumewashika sura. Tunawajua. Matako kombo inapanga aje. Moja kubwa, moja ingine ndogo. Kama ya mama yake, gasia yeye. Unafikiria mimi ndio niko na roho ya chuma? Niko na roho kama yenu, but mimi nitazidi kusema. Recho Lotuma amesema, ukinitusi, nitakutusi back. Juu sasa niko na mgonjwa, hey humble yourself, hey ignore, hey chatarida, hey mwanyarida, I will not do that. Kanyaga, hakuna
kusamehea. Acha nani na Recho, ai? Ai? Fuda. Mkikuja kwa street mna mko zile za. Yaani hapo wako ida, yani wanataka kunihaga, wananikimbilia. Eh, chuma chuma na ni heta. Ukiniona na mwili life, unanikimbilia ni kama mmeona Mungu wenu. Usinikimbilia mkiniona. Mimi si Mungu wenu. Si wajui the good part of it, the good part of it. Mkiniona mnanijua. Mimi nikiwaona si wajui. That's the good part of being a public figure. You know me, but I don't know you. Meet mama. Mkiniona usinikimbilia vile mnakimbianga ni kama mmeona Mungu wenu. I'm not your Mungu. Mungu wangu. Akuje tena. Itatusi mpaka mainzi za kwao. Itatusi mpaka mainzi za kwao. Zote. Umezoea. Umezoea udemu sana. Hai? Kwani si mtu? Eh? Saizo una muadress ukiwa sasa ukiongea nyumba mzima inanuka. Na uko tu hapo unamwandika una address hapo na nini? Sivikaino. Wewe, tukipatana na wewe ndio naweza kupiga maana na nipotee. Mwenye hata anakuadress hata afiki ati hadi mali huko. Napika pilau. Achukue mtu wao pia yavukie kama ni mvuko anataka kuvuka. Avukie bila anataka kuvukia. But mimi unikujie. Unitusi mimi. Kwa live yangu kama kwa live ya mwenye najua kama hii basi nitakucharaza mpaka inzi za kwenu. Mimi Rachel. Mimi saa hii. Atunaniongelesha na unijui na sikujui. You hate someone hata mwenye hakujui. Tutacharazana vibaya sana. Saa hii siogopi Elena, siogopi mtu. Siogopi mtu. Hebu tupike. Ni kama wewe uko na roho ya chuma, hawa uko na roho nyepesi. My friend, nikujie. Nitakutusi mpaka mkundu za baba zenu. Nitakutusi. Mimi ni binadamu kama wewe. Hata mimi ni binadamu kama wewe. Usi expect unanikujia kwa platform yangu unituzi for no reason. No reason. Alafu ni kunyamazie. Mimi sura Recho mwenye unguna anatukanwa. Sai. Nalo. Mkundu za baba zenu, kuma za mama zenu nitataja vile mnatajanga zangu. Nitataja yote. TikTok nimeona ukiwa mpole ndo wanakukunia. Wana kukunia kwa kwa nini? Kwa kichwa. Na unani address kwa bed sitter. Wewe moderator, mute watu wa block. Hawa wanaongea ujinga hapa. Wacha waongee. Mkundo zenu bwana. Ovyo Nyerere. Wacha tena nao. Basi na kuko host, wacha ni watukane kwa live yangu na kuko host. Sawa. Damu karibu nimwagikie. We. Kwani fikiria mimi naogopa mtu sahi. I will not bwana. Nitakuja basi ni vipi? Eh,
Wanajua Bansi kweli? Wanajua Bansi kweli? Bansi ndio noma. Awajuangi. Patana nae. Ninemlenga kama gari ya mira. Akiwa hapa, ni mzuri sana, ananitusi. Akiniona in person, ni kama mimi ni Mungu wake anakimbia anataka kunihug. Unanihug ndio nini fanyike? Nilimhata. Nikamwambia, "Hey! Nisalimike kama nani na unanitusi?" In person unataka unionyeshe vile unanipenda, but ukikuja hapa in TikTok unataka kunionyesha vile unanichukia. How? Nilimuonyesha no. If you hate me mpaka ukiniona in real life. Just hate me. Eh? Yes, hiyo iwezekani. Kwa nini on TikTok unanitusi? Wewe ndio unaonanga comments kila mahali ukinitusi. But ukiniona in real life, unataka kunikimbilia, unataka kunisalimia. I'm not your God. Kimbilia Mungu wako. Enda usalimia Mungu wako. Mimi si celebrity ukiniona unataka kunikimbilia. I'm not. Mimi ni Bibi Otuoma. A normal person. Simple. A normal one. Lakini mbona unichukia on TikTok lakini in real life unanikimbilia kama Mungu? Ay, this is Rachel Otuoma. Wow, anakaa vizuri. So what? Na hapo unasema ni kaze. Kwanza mwingine alisema, "Mbona watu wanasema guy, afi watu wanasema akiwa boy ni mdogo." Mimi si mdogo. What you are seeing on TikTok is true. Whatever people are saying in that TikTok is true. Sasa in real life umeniona in person, Rachel amerembeka, amepiga luku yake, unataka perfume, nimepaka expensive perfume, unataka pia baki kwa nguo yako. Koma mkundu wewe, koma. Uni nani? And you follow me? Sijui unajita dangari. Na wewe ni mbaba mkubwa hivyo. Matako ya nyoka. King. Ukiniona in person, if you hate me, endelea kuni hate in real life. Just hate me mpaka ukiniona nje. Don't be so quick kunisalimia and you hate me. If you hate me here on social media, continue hating me when you see me in real life. Continue hating me. Don't pretend that, "Hey, Rachel Otuoma, you know we love you. Just be strong." And wewe ndio kuandika comment. No.
Wacha kukua pretender. Don't be a pretender. Yenye ukiniona in real life, you are that sweet person, you are that good person to Rachel. Can never be. Can never, yani, Tamra. Nimekata. So, ukiniona in person, endelea na ile chuki. Hata usinisalimie juu nitakulapa, vile nililapa uo mwingine. Mimi hata nikikujua, umewahi nitusi, na ninakuona hivi, nitakulapa real. Nitakuacha, kabisa. Hata utasikia nikikuongelesha, ama... Na wenye wamekutana na mimi mostly mulenga watu because hata wengine siko sure. Naweza kuwa na kusalimia na wewe ndio unanitusingi vibaya sana. So siku hizi I don't even greet. I don't. If you hate me on social media, hate me mpaka kwa real life ukiniona. Real life ukiniona. Continue hating me. Don't pretend that you love the Otuomas ama you love Rachel Otuoma. No. I'm one person, whether you hate me or you don't hate me, I'm good. Niko poa. My life inaendelea vizuri sana. As you can see, I'm glowing. Right? I'm glowing. You are hating me, God is blessing me. You are hating me, Mungu analeta hii. You are hating me, wee. Ebu hate watu wakwenye ubure. Lakini the fact is, Bansi, wewe umeona, tumekuwa na wewe so many times. Umeona vile, watu wakiniona wanata, ni kama wameona Mungu, right? Kwanza kuna mwenye tulijua, tulimumak, tulipatana na yeye na tushaimuona hapa. Yes. Wakiniona wanataka kunikimbilia ni kama mimi ndio Mungu wake. Na wewe ndio hapa kunitusi. Piero Winyo, Piero Yundi, matako ya nyoka. Alelo, mimi alelo serious. Sikutaka kutoa the other side of Rachel ya kulelo. Alelo serious. My point, nitamaliza nikisema, my point is if you hate Rachel Otuoma in any platform, either Instagram, Facebook, sana sana here on TikTok, if you see Rachel Otuoma na the husband Otuoma, stop kujifanya vile wewe ndio sasa wewe ndio unapenda the Otuomas. Hate me all the way. Hate me all the way. Hata usijaribu kunisimamisha juu najua. Sita simama na nitalenga. I've lengered so many people. Wajui kwa nini muru walenga? Hawajui? Kile kimama, epo, walikuwa wawili. Tuliumusulia. Yes. Walikuwa yes. Hata kuna mdem. Hata kuna mdem. Hata kuna mdem. Alafu anakuja hapa akisema, tunajua wewe ni celeb. Who said I'm a celeb? Labda uite Otuoma ndio celeb, juu Otuoma ni footballer anajulikana. I'm not. Mimi ni a normal person. Usinikimbilie, mimi si Mungu. Usimkimbilie, kimbilia Yesu wako. Achana na Rachel. Thank you. Yenye ukiona Rachel ni unakali kama umeona Mungu mbele yako. I'm not your God. Leave Rachel alone. If you hate me on TikTok, hate me everywhere. Hata ukiniona in person, hate me. Nichukie. Usijifanye mzuri ati sasa ukiniona unanipenda. I don't need that love. My God, amenipea watu wananipenda genuinely. And they are here and watching. I've seen them. They love me genuinely. Genuinely. Rachel, pick I. Una hiki kisama I. Una hate and people are loving us genuinely. Ata useme nini. Hey. I'm living this life because of hao wenye unafikiria wanatuchukia. Wanatuweka vizuri sana. They, wewe. Ama unataka ni kuweke kwa guest room yangu. Olund paka. Matako ya nyoka. Achana na hiki kidemu.
Nairobi. Mimi niliwatokea Nairobi kitambo. Niliacha kuishi Nairobi kitambo. I'm in another county. I'm not in Nairobi, yo. I'm not in Nairobi, yo. Nikikuja Nairobi, nikikuja Nairobi, ukiniona in Nairobi, unaona nika umuona Mungu wako. And I thank God. That person mwenye alituhamisha Nairobi akatuleta to another county alifanya vizuri sana. Recho wezi pendo na kila mtu. I know, but pia yeye awache kujifanya kunipenda in real life na in TikTok ananitukana. Stop that! Mimi si wenyu. Wewe si wao. Stop that nonsense. Kuna watu wanapenda jengi. Wanapenda the Ottoman. Hiyo ingine muna kuta sinyamazi, wewe food sinyamazi. Mbona usiambie hata wenye unasema, mbona usiambie pia wanyamaze? Hii sio kuspongea ndio unakuliwa kwa kichwa, ndio unakuliwa kwa kichwa. Sita nyamaza. I don't care whether inarekodiwa ama itarekodiwa. TikTok is all about recordings. TikTok is all about bloggers and they do their job. And well done. Oda, mali safi ni mwono kwa comment hapo ujinga. Udinye nani na hizo matumbo yako? Usitulete ujinga. Unasikia mali safi? Tena. Naongojia nyama ichemuke. Ni nini tena wewe na mali safi? Ni kiki mali safi atatudinya wote. Kwani una akili wewe mzee? Ah, mali safi. Umepita umepita hapo umepita. Umepita. Na kama hauta apologize in public, usiwe niongelesha. Umesikia ni mboro nimekosa takataka hii, matumbo hii. Ay, Bansi, Bansi. Nangojia hiyo maji chemke. Niambie Banse. Kwa tu inafiga tu kudinyana. Utapato na kasoende. Ena udinya machokora uko. Nasi umerudi mbio. Nasi umerudi mbio. Nasi msede na chaja yangu. Msede na chaja. Guys, kusema tu kweli mtu ameandika hapo upuzi. King Frank, yeah, nimejam juu kuna watu wananichokoza lakini wakiniona in real life wanajifanya wananipenda. Nililenga mwingine, alafu anarudi hapa kuniandikia ati ati tunajua wewe ni celeb. Mimi si celeb. I'm not a celebrity. I'm not. Msiniweke kategoria celeb. Unaongea vibaya na ukiniona ni kama umeona Mungu wako. Chetugu weno Piero yuni. Omena, omena, omena nini? Betu napika pilao? Napika pilao. Saa ngapi kwanza niende ni? Ni saa mbili. Naende samaki. Saa hii. Nitapata. Ewa jafunga, wanafunga nga nae. Nitaendea samaki. Kwa hiyo hata huyo mali safi nikipatana naye naweza mrafua kwa barabara. Weza kapika na vanya nikarefu. Atina kikurepu.
atina akikule. Wewe paje. Mimi nimeza rep mbuzi. Mimi hazi ni rep. Sina hizo binya nini mmoja. Poka. Mimi mtu akiniona in person, wacha usijaribu kunisalimia. Mimi nalenganga watu siku hizi sana. Because I know so many people hawanitaki. That's why sitakangi maneno mingi sana kwa street. Saki. Unaweza ongelesha adui mwenye amepaka hata dawa kwa mkono ukufie hapo. Umsalimie hivi na uland chini ukufe. Never trust anyone on street, Bansi. I can't trust anyone. Unaweza nini hapo na kumbe. That's why inawalenga kama gari ya nini. Na enda mbio kama gari ya nini ya mira. Ya kutoka huko kwenye. Why this street where's the traffic one? Guys, let me drop. Wacha ni drop ni takute ndani kike. Nimemaliza usafi, my house is clean. My house is clean. Inanukia poa. Napenda vile ilitokea. Hiyo interior ilitoka poa. So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you're not every time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.